tufikiri hii ni nusu aiza kidogo mbonjo tu ambayo tunataka kuonesha watu siku ile ambayo inaandaliwa special Sufos. Touch me Jesus, touch me Lord, touch me Jesus, touch me Lord, touch me Jesus, bless me now Papa. Kutakuwa makubwa zaidi ya haya hapa kwa sababu hii bado ilikuwa maandalizi na tulijaribu kuonesha kipigano kitu kitu tutakachotenda kufanya siku hiyo. Hii ndio group ya ambassador na tunaamini ya kwamba ile ajiko tuliipokea Sufos na sisi tutakuwa pale kumfanyia Mungu kazi. Kwa sababu ni kazi ambayo ni Mungu alitupatia, uimbaji auishii hapa Jimoi tu, tunapeleka mahali popote. Na ajiko tumeipata kwenda Sufos kufanya kazi pamoja na kundi na Sifa Mabudu inayotokea Columbus, na sisi pia tutaungana nao ambao tutakutana mahali pale kwa watu tofauti, na Bwana Yesu awabariki sana. Karibu siku ile tutakutana. As you can see, my name is Zerhani. I'm the conductor of this band. We welcome everybody to see what we're gonna do on that day. It's on 28 and 29, right? So we hoping all of you guys who see this little thing here, come enjoy, because God is good. What God can do, no man can do. So take your time and come watch Ambassador Gospel Band as we praise, dance, sing for the Lord. Amen. Amen. Konse tripurate kugwa ikare ku 28 29 try kaze mwese muratumiwe imani bane namwe Pastor Johnny Kawezi, Pastor Kennedy Ndulo, Mungu anawapenda sana. Takutana na Tole SLM ekyo kuchiwa SLM ba Tole SLM ba la Tobo cheyo no food accord. Se sa food accord aja so for. Eselemba ya mokembi wa abecha. Wa bibo twa ondele la bato bo se batu aja to choka nya betu bo so mu chunga na e to sele. O ba kembi bo se ba aja ba nya ngo cha abecha. To cho betu bo se to choke ba mbo bo ko kembi. Abenu na kanya abecha. Na kanya long. Nous allons vous montrer notre danse qui se fera South Dakota, qui va vous plaire vous tous là-bas. Soyez les bienvenus et vous allez voir beaucoup de gens qui vont être bénis. Nous remercions notre Seigneur. Amen. Please don't miss May 28, 29. This is Ambassador Gospel Band. We need you there. Sufos, South Dakota. Go, man.